Habari ya Dala. Dala Bear. Good morning. Habari bwana. Salama sana mkuu. Welcome. Yeah. It is like a black. Imagine. A round of applause for what we said, Mr. President. We now have the unveiling of the plaque as we have Wapi Makofi, the fanfare. Congratulations. Kutoka hapa sasa, tutafanya ile inaitwa groundbreaking. His Excellency, aje, aweze, uchimba, ili tujue kwamba, mradi huu tayari, sasa, upo na umeanza. Karibu sana mheshimiwa rais. Naomba tafadhali wale ambao tuko karibu na gari tuondoke tafadhali. Tusije tukawa na ajali. Those of us who are near the truck, please let's move to avoid any incident or accident that may happen. So kindly, those of us who are near the truck, let's kindly move away.